Tunamshukuru Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye ametuwezesha eh, kuweza kukutana tena wapenzi waislamu ndugu zangu eh, katika kipindi chetu hiki ambacho kinachozungumzia ramadhani ni mwezi wa rahma uh, ramadhani ni mwezi wa rahma ni kipindi ambacho eh, tumejiandaa kwa ajili ya kuki, eh, kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanayohusu som alhamdulillah insha allah baada ya kuwa tulizungumza kipindi cha kwanza kilichokuwa kikitoa tahadhari kuhusiana na maambukizi ya maradhi hatari ya korona leo insha allah tutazungumza ni jinsi gani mtume salatu wassalam alivyokuwa akiupokea mwezi mtukufu wa ramadhani vilevile vile, uh, watu wema waliotangulia wakiwemo masahaba na matabi, na matabici tabicin radillahu taala anhum ajmain ni jinsi gani walivyokuwa wakiupokea mwezi mtukufu wa ramadhani bila shaka ndugu zangu katika imani inajulikana kwamba mwezi wa ramadhani eh, ni mwezi wa rehma na unakuja ndani yake ukiwa umesheheni mambo mbalimbali kwanza kuna saumu na pili kuna qiyam ambayo ni tarawih na swala za witir almuhimu ni qiyamul layl lakini pia tatu ndani ya mwezi wa ramadhani kuna package ya, ya huruma ya kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo uh, swala la chakula na, na baadhi ya, ya mahitaji mbalimbali kwa hiyo e, mwezi kama huu unahitaji kuwa na arrangement kuwa na maandalizi kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri katika uh, mwezi mtukufu wa ramadhani na katika kipindi hiki chetu cha mwezi wa ramadhani ni mwezi wa rehma Uh, ndani yake kuna vitu vingi ambavyo vinavyozungumzia ramadhani ikiwemo mapokezi ya mwezi mtukufu wa ramadhani mtume Salatu wassalam alikuwa akijiandaa vipi kwanza kabisa mtume alaa uh, yeye kwanza ndio kio chetu yeye ndio kiigizo chetu yeye ndiyo wetu wa kuangalia namna utekelezaji wa ibada zote yeye alifanya vipi ili na sisi tufanye kama yeye tuweze kufanikiwa kwahiyo mtume Salatu wasalam alikuwa anaupokea mwezi mtukufu wa ramadhani kwa kufunga mwezi wa kwa hiyo katika miezi ambayo mtume alikuwa anaifunga sana sana tena mpaka aisha anasema alikuwa hakuna mwezi ambao alikuwa anaufunga sana kama vile mwezi wa shabani na kufunga mwezi wa shabani ni kwa sababu ni maandalizi ya kuweza kuwa na pawa ya kufunga mwezi wa ramadhani na tunajua ndugu zangu katika imani kwamba watu wanaofanya mashindano ya marathon au wacheza mipira au mashindano mengine yoyote ya farasi na nini kunakuwa kuna, kuna mazoezi kabla ya kuingia katika machi, katika mechi na vile vile kunakuwa kuna, kuna uh, maandalizi ya kimwili ya nini na vitu kama hivyo kwa hiyo ili mtu akiingia katika mechi yenyewe sasa anakuwa tayari ana Uh, yuko vizuri yuko fiti na sio kukurupuka tu na kufunga mwisho wa siku uh, au kukurupuka na kuingia kwenye mazoezi mwisho wasiku anaferi na wote nadhani tumepita katika mashule wakati tukisoma uh, kipindi cha mitihani kinapoanza uh, kinapokaribia wanafunzi wanafanya mazoezi kwa ajili ya, ku, ya kujiandaa na, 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 na mitihani kwahiyo kuna wanaojisomea nyakati mbalimbali mbali, kuna wanaosoma usiku kuna wanaosoma mchana kuna wanaokesha kuna wanaofanya samari na kuna yani vitu mbalimbali mbali katika maandalizi ya mwezi uh, katika maandalizi ya, ya kufanya mtihani walimu wanakuja kutoa direction ma kutoa miongozo mbalimbali mbali, ili watu waweze kufanya vizuri katika mitihani yao na subhanallah ukiangalia wale waliosoma masomo ya skul Uh, kipindi cha mfano darasa la saba wa darasa la saba unapofika au mtihani wa form 4, au mtihani wa form 6, au mtihani wa chuo wakati mtu anakaribia ku, aliza uh, inakuwa ni mtihani kuna wanaokufa kuna na pressure kwa ajili ya ile mtihani sasa vile vile ramadhani swala la kufunga mwezi wa ramadhani sio jambo dogo ni jambo kubwa sana ambalo mtu atakuwa hatakiwi kula tangu alfajiri nachomoza mpaka jua linazama kwahiyo ni ibada ambayo kwa kweli kuivamia kighafla inawez inaweza kakuweka pabaya, e, pabaya. kwahiyo mtume sala alaihi wasalam akatufundisha namna ya kuupokea mwezi wa ramadhani kwa kujitahidi kufunga katika mwezi wa shabani kwahiyo unapofunga katika mwezi wa shabani mwanza unapata uzito na uzito mwisho ile somu inakaa kwenye damu hiyo shaabani napomalizika mwezi wa ramadhani ukaingia kwakuwewe inakuwa kama vile ambavyo wanavyosema waswahili kumsukuma mlevi yan yani unaenda tu yani ni ibada rahisi na wala hauna uh, kikwazo chochote kwa hiyo mtume alaihi salatu wassalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa shaabani kama maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa ramadhani nitoe pongezi katika siku chache zilizobaki ili kuingia mwezi wa ramadhani kwa wale wote ambao wamejitahidi kutumia fursa ya mwezi wa shaabani kwa kufunga wakafunga uh, masiku yale ya jumatatu na alhamisi wakafunga masiku meupe na wakafunga masiku mengine ambayo sio si hayo lakini bora ni katika mwezi mwezi wa shabani na wanafunga kwa ajili ya shabani kama alivyofanya mtume wetu muhammad salllahu alaihi wasallam kwahiyo uh, hiyo ni moja katika maandalizi makubwa ambayo wema akiwemo mtume na masoaba zake walikuwa wakifanya pia miongoni mwa maandalizi ndugu zangu katika imani katika mwezi wa shabani iraat uran e, mtume وسلم na maswahaba walikuwa wanasoma urani sana katika mwezi wa shabani kujiandaa na kuisoma tena sana katika mwezi wa ramadhani e, bila shaka ndugu zangu kama ulikuwa husomi urani ikifika mwezi wa ramadhani unaweza ukashindwa kusoma qurani au ukapatwa na uvivu au ikakushinda kabisa na wapo wengi ambao ramadhani mpaka inaondoka pengine hata mbili ajasoma kwa nini huyu kwa sababu mwezi wa shaabani hakufanya maandalizi ya kuweza kuzoezesha ulimi wake akili yake na kupanga muda wa kuweza kusoma qurani mwisho wa siku maana anapata hasara na malipo makubwa ya ya kusoma qurani E, watu wema walikuwa wanauita mwezi wa shaabani ni quran ni mwezi wa urani kwa sababu qurani ilikuwa inasomwa sana katika mwezi wa kwa kwahiyo pia tunawapa pongezi wale ambao waliojitahidi kuisoma qurani katika mwezi wa shabani ili wao e, wamezoea kwa ajili ya kuisoma urani zaidi katika mwezi mtukufu wa ramadhan vile, vile ndugu zangu katika imani katika maandalizi ambayo mtume alikuwa akiyafanya na masahaba ni kathirat dua walikuwa na mwomba sana mwenyezi mungu subhanahu wataala awajalie kuweza kufikishwa katika mwezi wa rehma mwezi wa shaaban kwa hiyo sio tu kwamba mwezi wa rehma mwezi wa ramadhani sio tu kwamba e, utafika au ni lazima utafika au ni la unaweza ukafa leo hii korona imebeba watu wangapi imeua watu wangapi imaji ndugu zangu katika imani watu zaidi ya elfu wanakufa ndani ya masaa na nne katika baadhi ya nchi mwenyezimungu atunusuru na tuhifadhi hiyo sio kwa ujanja wako kufika katika mwezi wa ramadhani bali ni taufiki ya allah subhanahu wataala hiyo natakiwa ujitaidi sana kumwomba mwenyezimungu sana na sana ili aweze kukufikisha katika mwezi mtukufu wa ramadhani vilevile vile miongoni mwa maandalizi uh, waliokuwa wakiyafanya walikuwa wanaweka uh, maalum katika utendaji wao wa ibada walikuwa wanapanga kwamba mimi katika ramadhani hii inshallah nitajitaidi nifike mahala fulani nifanye ibada fulani nifanye kitu hiki na hii ndugu zangu katika imani inakusaidia wewe kuweza kufikia malengo kama hauna mipango hauna e process ambazo umeziweka ili kufikia kitu fulani uwezi kufanikiwa hata uwe uwe na vipi ndio maana unaona wengi wanaofanikiwa hasa katika maisha ni wale ambao tayari kuna program zao wa ambazo wamezipanga kwahiyo ana focus kuweza kufikia yale malengo yake vile vile ramadhani navyoingia wewe kama Muislamu ni lazima uwe na malengo unataka ufikie nini ramadhani unataka ikuache vipi unataka uwe nani baada ya ramadhani unataka uwe nani katika ramadhani hiyo ni mipango ni muhimu sana ndugu zangu katika imani lazima uiweke ili kuweza kufikia malengo yako inshallah mpenzi msikilizaji na ndugu yangu katika imani e, tuishie kipindi kingine ambacho kinazungumzia mwezi wa ramadhani ni mwezi wa rahma lakini ndani ya hii package, kuna vitu mbalimbali ambavyo ni adimu sana nakuomba na mwenyezimungu tuwe sote katika kipindi kingine kinachokuja. Wallahu alam صلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته